nijapo kuwa na unabii na kujua siri zote za mbinguni. Huyu ni muombezi. Anajua unabii, hata kitoa unabii Yesu anashuka. Amina. Lakini ndani yake hana upendo. Ijapo kuwa na siri zote za mbinguni anazijua. Lakini kama ndani yako hakuna chochote, wewe si kitu. Tumsifu Yesu. Amina. Lazima tuendelee kwa upendo. Kama unatembea katika roho, lazima upendo utaingia tu wenyewe automatic bila kusumbuliwa, bila kuambiwa umpende fulani ama nini. Hakuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuendelee kidogo. Wewe hii mungu wetu kwa moto utamuwa tuwe, lakini kama ndani yako hauna upendo, wewe hivyo hivyo si kitu. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unajua mimi nilikuwa si mnenaji, mnenaji niko nyuma kuja. Tumsifu Yesu. Amina. Tuendelee kuwa na upendo, yani upendo, ule upendo ambao Yesu alipenda hata akatutoa. Kwa manake ingekuwa siku tumbenda, hapa hatunge changaikana mpamba, mjaluo, mtaita, mjaluo, mbaluya. Amina. Lakini kwa sababu ya upendo, Yesu ametukusanya mahali hapa. Tuendelee kuwa na upendo huo huo. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina.